Kazi kwa ajili ya problem is the problem comes when we align ourselves with the world. Shida tu ni wakati ambapo tunajihusisha na ulimwengu. We leave the work of God. Na haja kazi ya Mungu undone. Hawa haijamalizika. And we are busy in the world. Na tunashukulika na ulimwengu. We give more of ourselves to the world. Tunajipeana zaidi kwa ulimwengu. And we do to God. Kama vile tuna kuliko vile tunajipeana kwa Mungu. And the work of God is left undone. Na kazi ya Mungu inaachwa pale bila kufanyika. Muda mwingi we are in the world. Tuko ulimwenguni. Talk to the world. Naongea vitu vya ulimwengu. In the world. Natembea katika ulimwengu. Think worldly. Kiwa tu aki ulimwengu. Have associations with the world. Tukihusiana na watu wa ulimwengu. And the work of God is left undone. Na kazi ya Mungu imeachwa pale bila kumalizika. As if God just called us to store as in a store. Kana kwamba Mungu alituita tukusanye tu kwenye ghala. He called us for our work. Alituita tufanye kazi. And the work must be done. Na kazi lazima ifanyike. And it should be done by you. Na inapaswa kufanyika na wewe. You are ever called by God. Waitwa na Mungu. God has a purpose. Wako ako na kusudi kwa nini? Am I making a lot of noise? Yeye anafanya kelele nyingi. Brethren, apeni. Remember that. Kumbuka hilo. Blessed be the name of the Lord. Yeye anabani barikiwe. So, kwa hivyo we know. Najua. We have been spoken to by the Lord. Tumenenewa na Bwana. And God na Mungu has warned us. Ametuonya. How are we going to escape? Tawezaje kupona? God help us. If the word spoken by angels kama neno lio neno na malaika was the first ilikuwa imara, how are we going to escape? Tawezaje kupona? And when we overlook these things and just indulge in the things of the world, to get that our haya mambo na tukisikia katika mambo ya ulimwengu, as if we were never called, kana kwamba hatukuwaitwa, our judgment will be greater. Hukumu yetu itakuwa ni kuu. Don't be deceived, brethren. Usidanganyike wapenzi. That after God has called you, baada ya Mungu kuita, there's nothing more he can do. Hakuna kitu zaidi ambacho anaweza fanya. There is a lot he can do. Kuna mengi ambayo anaweza fanya. Are we together? Tukapamoja. Including if you overlook what he called you to do and if you refuse, he will take you off the earth. Hata mpaka kama unakataa kile alichokuitia kufanya, mnanielewa? Atakuondoa wapi? Duniani. Duniani. Because there is a work to be done. Kwa sababu kuna kazi ya kufanyika. Nobody is idle in the kingdom of God. Hakuna mtu ambaye ni mzembe kwa ufalme wa Mungu. God help us. Mungu atusaidie. Now, sasa, listen to this. Sikiza hili. If the word spoken by angels, ikiwa nile neno lilonenwa na malaika. Now the angels here are human beings. Malaika hapa ni wanadamu. And the prophet is citing one angel. Na nabii ananukuu malaika mmoja. Elijah. Elia. And he said, anasema, he stood there on the hill. Alisimama pale mlimani. And the king sends a captain and his 50. Na mfalme anatuma akida na wale majeshi wengine 50. Following him. Akimfuata. Going to order Elijah. Wakienda kumwamuru Elia. To go to the king. Aende kwa mfalme. Do you know why the king was ordering Elijah? Unajua kwa nini mfalme alikuwa anamwamuru Elia? Because kwa sababu the king had fallen from Atlantis. Kwa sababu mfalme alikuwa ameanguka kutoka kwa dirisha. Kutoka kwa dirisha. Ya ghorofa. Down. Nianguka chini. And injured himself. Na alikuwa amejeruhiwa. And he was in the bed. Na alikuwa kitandani. For days. Kwa siku kadhaa. So, and that was the son of Ahab. Huyo alikuwa ni mwana wa Ahab. Now, instead of this king, badala ya mfalme, consulting Elijah the prophet, kumshauri Elia nabii, kumuuliza ushauri, nimeanguka nifanye nini? Kila mtu ananisikiliza. Nifanye nini? What do I do? I have fallen. Nimeanguka. I've injured myself. Nimejeruhiwa. What do I do? Nifanye nini? He took the line of his mother. Alichukua line ya mama yake. Because the mother, sasa mama yake, was from outside. Yeye alitoka nje. She was an idol worshiper. Alikuwa kuabudu sanamu. Jezebel. Jezebel. Are we together? A non-believer. Asiamini. And as we have warned always. Na kama vile tumeonya kila mara. Some people here. Najua baadhi ya watu hapa. Want to be very clever. Wanafanya kuwa wajuaji sana. Yeah, more clever than God. Kumshinda Mungu. They want to go out there. Wanataka kwenda kule nje. And confuse somebody. Watatanishe mtu kule. Bring the fellow in the church. Walete jamaa kanisani. And after the fellow is baptized. Baada ya huyu jamaa kupatizwa. Then they quickly
agree to marry. Na kwa haraka wanakubaliana kuoana. Or you may think you are clever. Unadhania wewe ni mwerefu. But one of these days you will find out. Lakini moja wapo ya hizi utatambua. You deceived yourself. Kwamba ulijidanganya mwenyewe. The God who created you. Yule aliyekuumba. The God who created you. Mungu aliyekuumba. When you were nothing. Ulipokuwa wewe si kitu. And brought you here. Na akakuleta wewe hapa. And even the little brains you are using. Na hata hii akili kidogo ambayo unatumia. It is God who put it there. Ni Mungu ambaye aliweka pale. How can you use it to deceive God? Unaweza tumiaje hii akili ndogo kumdanganya Mungu? You are deceiving yourself. Wewe unajidanganya mwenyewe. Let us be careful. Waje tuwe waangalifu. God have mercy upon us. Mungu aturehemu. So this is what Ahab did. Hii ndio Ahab alifanya. Instead of marrying one of the Israelites. Badala ya mmoja wa wasichana wa Israeli. He went outside there. Alienda kule nje. And we are told. Na tumeambiwa. This lady was beautiful. Kwamba huyu mwanamke alikuwa mrembo. And apart from her beauty. Na kando na urembo wake. She added on color. Aliongeza rangi vibodozi. Yeah. Painting her face. Akapaka uso wake. Maybe her fingernails and what. Ingine akapaka makucha yake na vitu kama hizo. And when Ahab looked. Wakati Ahab aliangalia. He never saw a woman like that in Israel. Hakuona mwanamke kama huyo katika Israeli. Therefore she tantalized him. Kwa hivyo hiyo ilimaliza. Kamzubaisha, si ndio? And na hata kulala naona tu yeye Jeze. And he got her. Kampata. When she brought her in, Alipo mleta Israeli. He brought idolatry into Israel. Akaleta wabudu sanamu ndani ya Israeli. Are we together? Ya tuko pamoja. And the Bible says. Na Biblia nasema. There was no king like Ahab. Hakukuwahi kuwa na mfalme kama Ahab. Who sold himself. Ambaye alijiuza mwenyewe. To doing evil in the sight of God. Kwa kufanya uovu machoni pa Mungu. Are we together? Yetu kwa pamoja. He entered the records of God like that. Aliingia katika kumbukumbu ya Mungu hivyo. The worst king. Mfalme mbaya kabisa. Because he sang Israel into idolatry. Kwa sababu alizamisha Israeli kwa kuabudu sanamu. And others continued singing it. Na wengine wakaendelea kuizamisha Israeli kwa hiyo. But he was the first one who did that. Lakini yeye ndiye alikuwa wa kwanza kufanya hivyo. Amen. Amina. Marry an idolatry. Akioa mwabudu sanamu. That's the same thing you people are doing with the PCM. Ni jambo lile lile ambalo mnafanya na hii PCM. PCM preach. Convert, kubiri, kuongosha na kuoa. You want to confuse some young man out there. Nataka kutatanisha mtu kule nje. Kama mwanamume fulani. Kwa sababu wewe mwenyewe umebabaisha kanywele kanafunika macho yako. Kijana kufuata. Tukitaka kuoa mimi. Ati ukuje tu pora useme nimeamini. Shame on you. Aibu kwako. Ama kama ni mwanamume. Anaenda doa anajitundika kwa kamusichana kakatulika huko. Ukasubaisha kamusichana hako. Mpaka akaambie. Mimi sina shida tunaweza kuoana. Bora tu uje ufanye nini? Uamini. Alafu pastor akubatize. Hapo tutakuwa ru. Shame on you. Aibu kwako. Wewe uko nafikiri wewe ni mwenye mwerevu. One of these days you will find out. Moja wapo hii siku utatambua. That you deceived yourself. Kwamba ulijidanganya wewe mwenyewe. May God help us. Mungu atusaidie. So. Kwa hivyo. Elijah. Elia. Was in the land. Alikuwa pale kwa inji. Alikuwa katika inji. Alikuwa katika inji. When this fellow fell down. Wakati huyu jamaa alianguka chini. And hurt himself. Na akaumia. Instead of going to Elijah. Badala ya kumwendea Elia. As a man of God. Kama mtu wa Mungu. And inquiring from Elijah. Na aulize kutoka kwa Elia. What do I do? Nifanye nini? Am I going to get healed? Je, nitapona? Or not? Ama hapana. Know what he did? Unajua yeye alifanya nini? He remembered the gods of his mother. Alikumbuka miungu wa mama yake. And he went to the prophets of Baal. Na akaenda kwa manabii wa Baal. He sent his servants to go and inquire. Alituma watumishi wake kwenda kuuliza ushauri kule. And God whispered to Elijah. Na Mungu akamnong'onezea Elia. This is what this son of Ahab is doing. Hii ndio huyu mwana wa Ahab anafanya. Go in the way. Enda kwa njia. And stop them.
Na usimamishe. And ask them. Na waulize. Is it because there's no God in Israel? Je, ni kwa sababu hakuna Mungu Israeli? That you are sending to the God of Ekron. Kwamba unawatuma hao kwa Mungu wa Ekron. Is it because there's no prophet in the land? Je, ni kwa sababu hakuna nabii kwenye nchi? Is it because God cannot heal? Je, ni kwa sababu hawezi ponya? Go tell him. Enda umwambie. Because you have done this. Kwa sababu umefanya hii. You will not come out of that bed. Utatoka kwa hicho kitanda. You will die. Utakufa. So these people turned back. Sasa watu wakarudi. And the king was so surprised that they turned back quickly. Na mfalme alishangaa sana kwamba hawa watu wamerudi kwa haraka. How is it that you have come back so early? Imekuaje kwamba umekuja mapema? The road is so far. Hiyo njia ni ndefu sana. Did, have you reached there? Je, umefika kule? He said no. Akasema hapana. We, while you were walking, tulipokuwa tukitembea, a man, mtu, intercepted us in the way. Mtu alituingilia njiani. And who is this man? Akauliza, huyu mtu ni nani? He's a hairy man like this. Ni mtu wa nywele ya kuivi. He has a suit of sheepskin and goatskin. Ako na suti ya ngozi ya kondoo na mbuzi. And he eats locusts. Na yeye anakula nzige. As he was talking to us, alipokuwa anatuongelesha, he was busy dipping into his pocket. Alikuwa anapiga kwa mfuko wake, and removing locusts. Akitoa nzige akirusha kwa mdomo. And after talking to us, na baada ya kuongea nasi, he went back into the bush. Alirudi tena kichakani. He never even greeted us. Hata kutusalimu. He just told us like that and went away. Yeah, alituambia tu hivyo na akaenda zake. Then the king realized, aha. Sasa mfalme akatambua, aha. That is Elijah. Huyo ni Elia. Go call him. Enda umuite. You don't go and call a man of God like that. Uite mtu wa Mungu hivyo. Sometimes learn manners. Wakati mwingine jifunze tabia. Am I talking to people? Je, naongelesha watu. Amen. Amina. And you man of God, come. Uye mtu wa Mungu, jo. Come over. Jo huku. Do quickly. Kwa haraka wewe. The king is calling you. Mfalme anakuita. You better know whom you are talking to. Ni afadhali ujue yule ambao unaongea naye. Hallelujah. Amen. You know what happened? Je, nini kufanyika? When you sent the captain and his 50. Alipotuma akida na majeshi 50. As they were busy marching. Walipokuwa wakitembea wakienda kwa haraka. And they reached there. Wakafika pale. God was having fellowship with Elijah. Mungu alikuwa na ushirika na Elia. The prophet was telling us that, isn't it? Nabii alikuwa anatueleza hivyo. Deep in fellowship. Akiwa amezama katika ushirika. Over the hill. Kule mlimani. Amina. Then these men interrupted the fellowship. Sasa hawa watu wakaingilia ushirika. Man of God. Mtu wa Mungu. The king is ordering you. Come down. Bwana anakuamuru, njoo huku. Quickly, we want you to go see him. Kwa haraka tunataka uende umuone. Elijah turned around. Yeye akageuka. And he said, akasema, if I am a man of God, kama mimi ni mtu wa Mungu, let fire come from heaven. Wacha moto ushuke kutoka mbinguni. And consume you. Na uwalambe nyinyi. Are you getting me? Yema yanipata. Not fire coming from the bush. Si moto kutoka kichakani. From where? Kutoka wapi? From heaven. Mbinguni. To prove. Kukuthibitisha. That I. Kwamba mimi. I'm a man of God. Mimi ni mtu wa Mungu. You have said I'm a man of God. Nasema mimi ni mtu wa Mungu. If at all I am a man of kama God. Kama hakika mimi ni mtu wa Mungu. Let fire come down. Wacha moto ushuke. Consume you. Kutoka mbinguni walambe. And immediately. Na ghafla. Fire came down. Moto ukashuka chini. What was God doing? Mungu alikuwa anafanya nini? He was witnessing. Alikuwa anashuhudia. That truly. Kwamba hakika. This is a man of God. Huyo ni mtu wa Mungu. Are you pocketing me? Ni watu mnanipata. Hakika. Elijah is a man of God. Elia ni mtu wa Mungu. And he's speaking for God. Na ananena Mungu. And the fire cleared them. Na moto ukawamaliza. Now, the prophet tells us. Sasa nabii anatuambia. And the king said, that was just a thunderbolt. Mfalme akasema, hiyo ilikuwa ni radi tu. It just passed by. Ilikuwa inapita tu. And it cleared them. Na ikawamaliza. We will send another. Tutatuma jeshi lingine. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana barikiwe. And the second group came. Na jeshi la pili likaenda. Elijah was still in fellowship. Elia bado alikuwa na ushirika na Mungu. Amen. Amina. Then they came and interfered with the fellowship. Sasa wakaja wakasumbua ushirika wa Elia na Mungu. You man of God. Wewe mtu wa Mungu. Come down quickly. Shuka chini haraka. Elijah turns around. Elia akageuka. Tells them. Akamwambia, if I am a man of God. Kama mimi ni mtu wa Mungu. Let fire come down from heaven. Wacha na moto ushuke kutoka mbinguni. And consume you. Aiwa nami nyote. Immediately. Ghafla. It cleared them. Akawamaliza wote.
What was God doing? Mungu alikuwa anafanya nini? Proving. Alikuwa anathibitisha. This is my man. Kwamba huyu ni mtu wangu. God help us. Mungu atusaidie. The Bible says. Biblia inasema. God also bearing them witness. Mungu pia akishuhudu pamoja na wao. Witnessing to Elijah. Akimshuhudia Elia. To the people. Kwa watu. That this is my man. Kwamba huyu ni mtu wangu. Oh God help us. Mungu atusaidie. Amen. Amina. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. If I be a servant of the Lord. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu. If I be a servant of the Lord. Kama mimi ni mtumishi wa Mungu. Let fire come down. Acha moto ushuke and devour you. Kutoka mbinguni na walambe. He did it. Na ikafanyika hivyo. Now. Sasa. How shall we escape? Tawezaje kuepuka? How shall we escape? Tawezaje kuepuka? If Elijah's voice brought destruction. Kama sauti ya Elia ilileta uharibifu. Because Pasabu. He was an angel of the Lord. Alikuwa malaika wa Mungu. How shall we escape? Tawezaje kupona? When the voice of Christ speaks. Wakati sauti ya Kristo inanena. If a servant's voice brought destruction. Kama sauti ya mtumishi ileta uharibifu. Just a servant. Mtumishi tu. What about God himself? Na Mungu je, Mungu mwenyewe. It is more disastrous. Ni ya uharibifu kabisa. How shall we fail? Tawezaje kushindwa? Now listen. Sikiza. If it brought destruction, kama ileta uharibifu, because a servant had spoken, kwa sababu mtumishi alikuwa amenena, a messenger had spoken, mjumbe alikuwa amenena, is that so? Iko hivyo. Blessed be the name of the Lord. Bwana barikiwe. What about Christ? Na Kristo je? It is more deadly. Ni ya hatari kabisa. Blessed be the name of the Lord. Bwana barikiwe. Now, sasa, I want you to look at it this way. Nataka muangalie hivi. Don't look at it as on the side of danger alone. Usiangalie tu kwa upande wa hatari peke yake. But when God speaks, Baba Mungu akinena, people die. Watu watakufa. Property will be destroyed. Vitu vitaharibika. There will be fire. Kutakuwa na moto. Yes. Ndio. There will be. Kutakuwa. But God has not spoken about fire only. Lakini Mungu hajanena kuhusu moto pekee. God has also spoken about blessings. Pia Mungu amenena kuhusu baraka. God has spoken about healing. Mungu amenena kuhusu uponyaji. God has spoken about revival. Mungu amenena kuhusu ufufuo. Is that so? Siko hivyo. Blessed be the name of the Lord. Jina Bwana libarikiwe. If the word the angel spoke about punishment never failed. Ikiwa neno hilo neno na Mungu kuhusu adhabu halikushindwa. If the word spoken about destruction was steadfast. Kama neno lilo neno kuhusu uharibifu lilikuwa imara. Amen. Is that so? Siko hivyo. Steadfast. Lilikuwa imara. How about healing? Na uponyaji je? Is it steadfast or not? Je, ni imara ama hapana? Kwani yani Mungu wetu ako tu tayari kuangamiza, kuangamiza, kuangamiza? Hapana. Si Mungu alinena baraka? Ndio. Si Mungu alinena uponyaji? Si Mungu alinena ufufuo? Si Mungu alinena wokovu? Bwana asifiwe sana. Amen. Now, sasa we can get examples from here. Naweza pata mifano hapa. If we spoke, kama alinena through a servant, kupitia mtumishi, fire came down. Amwacho ukashuka chini. It devoured the people. Ikawa lamba hawa watu. Just recompense. Hiyo ujira wa haki. Mabipo ya haki. Are we together? What if we have spoken about healing? Itakuwaje kama amenena kuhusu uponyaji? Can it be steadfast? Je, inaweza kuwa imara? Is it steadfast? Je, ni imara? Very steadfast. Imara kabisa. If he has spoken about deliverance. Kama amenena kuhusu ukombozi. Is it steadfast? Je, ni imara? Very steadfast. Imara kabisa. In fact, God is more ready. Kusema kweli Mungu ako tayari kabisa. To deliver. Kupeana. That to destroy. Kuliko kuharibu. Are we together? Je, tuko pamoja. When it comes to destruction. Ikija kwa uharibifu. Or punishment. Ama ni, the Bible says. Biblia inasema. God is long suffering. Mungu ni mvumilivu. Isn't it? Amina. Long suffering. Mungu ni wa kuvumilia. Hallelujah. Amina. Not willing that any should perish. Yaani kwamba kila mmoja ahamie. Are you getting me? Je, unaipata? But when it comes to healing. Lakini ikija kwa uponyaji. Healing is instant. Uponyaji ni wa papo hapo. You receive it. Unapokea. When you ask for it. Ukiuliza.
God help us. Mungu atusaidie. Are you getting me? Hema nanipata. You can ask for it now. Unaweza uliza sasa. And in God's mind, na katika nia ya Mungu, you have already received it. Tayari umeipokea. Because he says, kwa sababu anasema, when you ask for it, ukiuliza hiyo, believe, amini, that you have received it. Kwamba umeipokea. Am I speaking to somebody? Je, nanenea mtu? Believe, amini, that you have already received, and it shall come to pass. Na itakuja kutimia. Go out, ondoka, behaving like you have already received it. Ukijiendesha kana kwamba umeipokea. Go out rejoicing. Ondoka ukifurahia. That God has already granted it. Baba Mungu tayari amekujalia. And it will be yours. Na itakuwa ni yako. Church, kanisa. Yes. Church of believing God. Kanisa la Mungu aishie. You are God. Mungu wenu is more willing ako tayari kabisa to bless you, kukubariki sana, than to punish you. Uliko kuadhibu. Hallelujah. Are you getting me? When it comes to punishment, bila kwa kuadhibu, he delays it. Ana Hallelujah. Amina. I remember one thing. Nakumbuka jambo moja. Even Ahab, hata Ahab, the worst of the kings of Israel. Mfalme mwovu kabisa kwa Israeli. Hey! Amina. And God had pronounced judgment. Na Mungu alikuwa ametangaza hukumu. Are we together? Amina. Upon Ahab. Juu ya Ahab. Do you remember that? Je, ukumbuka hilo? And he used Elijah. Na alitumia Elia to pronounce that judgment. Kutangaza hiyo hukumu. And what happened? Na nini ilifanyika? Elijah. Elia. That very moment. Wakati ule mwenyewe. Took off the kingly clothes. Akavua mavazi ya kifalme. And put on sackcloth. Na akavaa magunia. And became humble. Na akawa mnyenyekevu. How many remember that story? Wangapi wanakumbuka hiyo hadithi? Are you getting it? Naipata hiyo. And when he humbled himself. Alipojinyenyekeza hivyo. What happened? Nini ilifanyika? God came back to Elijah. Mungu alirudi kwa Elia. And told Elijah. Akamwambia Elia, do you see how Ahab has humbled himself? Yeah, unaona vile Ahab amejinyenyekeza? Amina. Amen. Sijui. I hope you get that. Natumai umepata hiyo. It excites me, brah. Hiyo inanisisimua. God is more willing. Mungu ako tayari kabisa. To forgive. Kusamehe. Than to destroy. Kuliko kuharibu. When it comes to destruction, ikija kuharibifu, or punishment, ama adabu, God is long suffering. Mungu anavumilia. Are we together? Yeah. Sio Mungu tu akusema kama ulifanya lazima ifanyike, lazima. Tungekuwa tumekwisha. Si ni kweli? Acha niulize, how many people know there are thieves here? Ni wangapi wanajua kwamba stole in their life? Hiyo tu mgono wezi. Nyinyi ni wezi tu. Najua kwamba nyinyi wezi. Unaona? Unaona? Unaona hii mikono ya wezi? Kwani just ndio si mwizi? You see? Unaona? All of us. Sisi wote. So if God was to destroy all thieves, kama Mungu ni kuharibu wezi wote, we shall be missing our wonderful deacons here. Mtakosa washemazi wetu ajabu hapa. You will miss this poor fellow here, masikini. Mtamkosa huyu jamaa maskini masikini. Maybe he is the greatest thief among you all. Pengine yeye ndio mwizi mkuu miongoni mwenu. Huyu jarge kwako. Ama wewe pia ni mwizi. Are we together? Yetu kwa pamoja. Liars, let me see liars. Waongo, acha tuone waongo. Hey, look at those hands. Angalia hiyo mikono. Hey, I tell you. Naambie, if God was to clear. Kama Mungu alikuwa alikumaliza. We will not be here. Hatungekuwa hapa. But why are we here? Lakini kwa nini tuko hapa? Because God is long suffering. Kwa Mungu anavumilia, anatuvumilia. Amen. Amina. And he forgives and forgets. Hata anasamehe na kusahau. Until we begin jumping up in his presence. Hata tunaanza kurukaruka kwa shouting. Paza sauti. Are we together? Amina. Like we were born holy. Kana kwamba tulizaliwa takatifu. Never sinned. We have never sinned. Hatujawahi fanya dhambi. And do you know? Na unajua nini? That before God we have never sinned. Mbele ya Mungu hatujawahi fanya dhambi. God doesn't remember that. Mungu hakumbuki hilo. He cast it in the sea of forgetfulness. Alirusha kwenye bahari ya usahaulifu. That is if you repented. Hiyo ni kama ulitubu. Amen. Amen. And you corrected. Na ukarekebisha. It's in the sea of forgetfulness. Hiyo katika siwa la sahau. He doesn't remember it anymore. Hakumbuki tena. But because you are a human being. Lakini kwa sababu wewe mwanadamu. You can remember a few times you stole. Unaweza kukumbuka ni mara ngapi uliiba. Hata wakati mwingine ukafurushwa kutoka kwa maija wenyewe. Ndio. Are we together? Siku nyingine chokoo ya wenyewe ikapatikana kwa nyumba yako. Karibu watu wakuchome. Mambo kama haya. Are we together? Amen. Wewe unakumbuka hapa na ni ibilisi ndiye anakukumbusha wewe. Eh? Anakuja wakati una furaha sana, when you are so happy. Wakati umefurahi sana. You are raised up hearts, you are rejoicing. Unafurahia ndani ya Bwana.
he comes and says, "Munafiki, wewe, you are forgetting this." Unasahau. Your hands which were high and you are jumping up. Unaona inaanza kurudi je? God have mercy. Oh, Mungu ni rehemu. You are praising God. You are saying, "You are wonderful." Bwana sifu, you are the great King of Kings. Wewe ni mfalme wa Mungu. Wewe ni Mungu wa Jehovah. Wewe ni the great Jehovah Rapha. Jehovah Rapha. Hallelujah. You are precious Father. Wewe baba yetu. You are praising, you are worshiping him. Unamsifu, unamwabudu. The devil brings that thing. Hapo ibilisi anaiua kila kitu. Then he just leaves you powerless. Sasa anakuja bila nguvu. You begin now, you change the tune. Sasa unabadilisha. Oh, have mercy. Oh, mtindo sasa unasema, "Oh, Mungu nirehemu, nisamehe." And you stagnate there. Na wewe unakwama pale. Because the devil has tried to remind you of the things. Kwa sababu ibilisi amejaribu kukumbusha kitu. But God doesn't remember. Lakini Mungu hakumbuki hiyo. Are we happy that God doesn't remember? Yetu kuna furaha kwamba Mungu hakumbuki. It's that the devil trying to pull you down. Ni ibilisi anajaribu kukuta chini. Forget that. Sahau hilo. Look to what God says. Angalia chenye Mungu anasema. Don't look at what the devil is saying. Usiangalie chenye ibilisi anasema. Amina. Amen. Somebody say, if the devil reminds you, kama ibilisi anakukumbusha about your past, kuhusu yako yaliyopita, remind him about his future. Mkumbushe siku zake za uzoni. Tell him, by the way, devil, mwambie hata hivyo ibilisi, you don't have a future. Wewe huna usoni wewe. What is written for you? Chenye kimeandikwa kwa ajili yako. Is the lake of fire. Ni ziwa la moto. Be sure. Kuwa na uhakika. That is coming your way. Kwamba hiyo inakuja. Amina. Amina. Don't keep mourning about your past. Wewe usifikiria sana kuhusu yaliyopita. Think about God and the future he has promised you. Wazia kuhusu Mungu na siku za uzoni ambazo amekuahidi. Are we together? Je, tuko pamoja? Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana. So Ahab did that. Ahab did that. Ahab alifanya hivyo. He humbled himself. Alinyenyekeza. And when he humbled himself, na aliponyenyekeza, immediately, kwa ghafla, papo hapo ilimgusa Mungu. Mungu. Hey. Brethren, are you getting me? Wapenzi mnanipata? It touched God. Ilimguza Mungu. But remember, lakini kumbuka, God had pronounced judgments. Mungu alikuwa ametangaza hukumu. Amen. thank you young man. So they are giving us a scripture. The Lord is not slack concerning his promise. Mungu hakawi kutimiza ahadi zake. As some count slackness. Kama vile wengine wanaita kukawia. But is long suffering to us what? Lakini anatuvumilia. Not willing that any should do what? Hayuko tayari kwamba yote angamie. But that all should come to? Lakini wote wafikilie toba. Yeah, that is it. Iko hivyo. Blessed be the name of the Lord. Jina lake libarikiwe. Yeah, he wants us to read. He delays the judgment. Yeye anachelewesha hukumu. Warning us. Anaendelea kutuonya. Amina. Amina. If you have taken the wrong road. Kama umechukua njia mbaya. You know what he does? Unajua nini anafanya? He brings a voice. Analeta sauti. Warning you. Na kuonya. He can even bring a dream. Warning you. Hata anaweza leta ndoto kuonya. He can bring a prophet to warn you. Hata anaweza leta nabii kuonya. He can sit you in the message. Anaweza kuonya kwenye like this. Kwenye kanisa la ujumbe. As a message goes forth and you are warned. Ujumbe unaendelea unaonywa. If you disobey all those things. Wewe ukiasi haya mambo yote. What God will do. Yenye Mungu anafanya. He will take a block. Atachukua gogo. Gogo. Are we together? And cast it before you. Na akurushie. Not hitting you. Si ukupiga. Cast it before you. Arushe mbele yako. So that. Ili kwamba. As you are going. Unapoendelea. Kick yourself on it. Ujigonge, ujikwae kwa hiyo. Fall down and. Uanguke chini. You begin now wonder why. Uanze kushangaa sasa nini. What is happening? Nini inafanyika sasa? It is meant to cause you to come to yourself. Inaweza kufanya ujirudie. He might cast several things before you. Anaweza rusha vitu kadhaa mbele yako. But when you climb over them all. Ili kwamba ukivirukia vyote. Without learning a lesson. Bila kupata funzo lolote. Then he takes you away. Sasa hapo atakuondoa. Don't just think that he just brings lightning at once. Usidhani kwamba analeta radi mara moja. No. Hapana. He shall have warned you several times. Atakuwa amekuonya mara kadhaa. Amina. Amina. Because he is long suffering. Kwa sababu yeye ni mvumilivu. Oh God help us. Mungu atusaidie. Oh God is wonderful. Mungu wetu ni wa ajabu. Amen. Amina. So when Ahab humbled himself. Wakati Ahab alinyenyekeza. God even deferred
punishment. Mungu hata akaondoa ile hukumu. Akahamisha. Akahamisha hukumu. Kasongesha mbali. Are you getting me? Yes. Kasongesha mbali. Because he had humbled himself. Kwa sababu alikuwa amenyenyekeza. He had heeded. Alikuwa amesikiliza hiyo. Alikuwa amesikiza ule ukweli. Unapiwa kwa Elijah ulikuwa umemtisha. Are we together? Yetu pamoja. Akanyenyekea. That was God. Huyo alikuwa ni Mungu. God help us. Mungu atusaidie. Amen. Amen. But remember, lakini kumbuka, the word by the angel, neno la malaika, was steadfast. Ilikuwa imara. I was saying this. Kwa nasema hili. If God, kama Mungu, can pronounce judgment, anaweza tangaza hukumu, and it happens, na ifanyike, what about blessings? Itakuwaje baraka? Or blessings don't happen. Ah, baraka asifanyiki. I'm telling you, naambie, those ones more readily come. Hiyo zinakuja kwa haraka sana. Are you getting me? Nalipata. For judgment, kwa hukumu, he delays. Inangojea. Because he is long suffering. He doesn't want you to get lost. Hataki upote. But for blessings, lakini kwa baraka, immediate. Inakuja tu papo hapo. How many are getting me? Angapi? Immediate. Papo hapo. The reason why? Sababu ni God wants to create a to make a distinction between his people and the world. Mungu anataka kuweka utofauti kati ya watu wake na watu wa ulimwengu. Amen. Amina. Now don't tell me. Sasa usiniambie. But you know, brother. Unajua ndo. I've cried for this thing. Nimelilia hii. I've cried for it. Nimeomba nimelia. God to bless me like this. Mungu anibariki hivi. But has never come. Lakini hajaiti mimi. It takes too long. Aiyo imechukua muda mrefu. I want you to know. Nataka ujue. When the moment you prayed for it, wakati uliombea jambo hilo, if you were right, kama ulikuwa sawa, if there was no sin in your life, kama hukukuwa na dhambi moyo, God dispatched it. Mungu alituma hiyo. Are we together? Amina. It's now for you to do what? Sasa ni wewe kufanya nini? To receive it. Kuipokea. Are you forgetting me? Wengi watu mnanipata. But sometimes, lakini wakati mwingine, the devil hinders. Ibilisi anazuia. God help us. God saidie. You remember Daniel? Nakumbuka Danieli. When he was praying. Alipokuwa akiomba. He started praying and fasting. Alianza kuomba na kufunga. With a desire to know about the future. Akiwa na shauku ya kujua maisha ya baadaye. But it was not until about 21 days. Lakini ilipita siku 21. Ilienda mpaka zaidi ya siku 21 ndio akapata nini? Jibu. Mnanielewa?